na wema wako, nimeona na fadhili zako we Baba, nasema asante. Tumwambie Bwana, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba. Because of time, nimeomba na familia tafadhali, wale vijana wawili wa the late Bishop Elizabeth waje waseme neno moja. Wamesema kuna nguvu ili tupatiane ibada iko kanisa. Where are the minor Sami? Where are they? To appreciate this great man, tafadhali.